Leo tunakuletea kipindi cha kemia au chemistry, na leo tunajikita katika preparation of hydrogen gas. Kwa majina anaitwa NGS Binyam na niko na mwenzangu Albert Kileo. Karibu tuangalie namna gani inavyoandaliwa. Labda niulize kwanza kabla sijafika mbali. Ndio. Hydrogen gas, unapoongea hydrogen gas unakuwa unaongelea nini? Hydrogen gas ni molecules ambayo inatokana na muunganiko wa element mbili za hydrogen. Hydrogen element ni miongoni mwa element ambazo zinapatikana katika universe. Na vile vile ni element namba moja katika periodic table. Sawa. Sasa tukiongelea sifa, hydrogen gas ina sifa gani? Naam, asante. Swali zuri. Sifa ya kwanza ya hydrogen gas. Kwanza, it is highly flammable. Okay. Inamaanisha nini? Yaani ni rahisi sana kulipuka. Sifa nyingine ya hydrogen gas ni nyepesi. Nasema it is lighter, less denser than air, kwa maana kwamba ni nyepesi, maana ukijaza kwenye puto, mfano ukijaza kwenye puto hydrogen gas, utaona puto inaelea pale, inaonyesha kwamba hydrogen gas ni nyepesi kuliko hewa. Sifa nyingine ya tatu, hydrogen gas it is odorless and colorless. Wonderful. So what's the applications or uses of these gas? Okay. Among of the application or uses of hydrogen gas, in most of the developing countries, hydrogen gas uses source of fuel. All right. Yeah. Okay. Mfano, yale magari, kwa hizo nchi ambazo zimeendelea, magari mengi yanatumia sio magari mengi, yani baadhi ya magari yanatumia diesel. Yeah, badala ya kutumia petroli au diesel, wanatumia hydrogen gas kama source of fuel. Mfano kama chetu ya Tanzania sasa hivi tunatumia, mfano kama pale chuo cha DIT wanafunga magari, wanatengeneza nini? Magari, umesikia magari yanatumia gesi. Okay. Umeona, kwa zile nchi ambazo zimeendelea, hydrogen gas inatumika kama nini? Source of fuel kuendesha magari. Okay. Alafu vile vile inatumika kwenye rocket propulsion. Mfano zile rocket ambazo zinaenda kwenye anga za juu, kwa mara nyingi tena zinatumia hydrogen gas kama source of fuel. Vile vile application nyingine au kwa kuongezea application nyingine ya hydrogen gas. Hydrogen gas inagongana na oxygen, waga kinachotengenezwa pale ni maji. Kwa hiyo tunaona kabisa hydrogen gas inachangia, ina mchango mkubwa katika utengenezaji wa nini? Wa maji. So inatumia kutengeneza ile compound ya water. Yeah. Huko sawa kabisa. Inaonekana mambo hayo yako vizuri kwenye kemia, yako vizuri sana somehow. Okay, so yeah, umeniambia kuhusu sifa, nimeona na application zake. Sasa kwa mfano wanafunzi au mtu yote ambaye anataka kudeal na gas, akitaka kudeal na hii gas sasa ya hydrogen, ndio kabla hajadeal na haya mambo, kuna baadhi ya vitu ambavyo ni madhara akitaka kudeal na hii gas. Sasa hii gas ina madhara gani? Asante sana. Kama nilivyotangulia kusema kwenye zile sifa za hydrogen gas, tulivyosema it is highly flammable. Hydrogen gas ukikaribia, yani ukiwasha moto ukakaribia, ukaweka karibu na hydrogen gas, ni rahisi sana kulipuka. Kwa popote pale ambapo kuna hydrogen gas, bidi uweke mbali na moto, kwa sababu ukiweka karibu na moto ni rahisi sana kulipuka. Kwa hiyo ni moja wapo ya madhara ya nini, hydrogen gas. Yeah, and probably najua ukishana ndio manake nitajua what kind of precaution I should take. Yeah, exactly. Sasa tuangalie namna gani hydrogen gas inavyoandaliwa. Sasa kabla hujaenda huko, naomba kwanza nijue hii ni nini. Kama unavyoona hii hapo kwenye ubao wetu hapa, kama ilivyo tunaita ni chemical equation ya hydrogen gas preparation. Okay. Ndio. Sawa. Kwa hiyo ni vitu gani hivi kwa mfano?
Okay, katika hii chemical equation ya hii hydrogen gas preparation, hii aina ya chemical reaction ambayo imetake place hapa, tunaita complex reaction kwa sababu ina muunganiko wa vitu vitatu. Tuna hydrogen, tuna sodium hydroxide, tuna aluminium metal, vile vile tuna maji au water. Okay, ndio ndio. Yeah. Kwa muunganiko wa hivi vitu vitatu tunapata muunganiko wa tunaita nini, sodium aluminate, ambao inakuwa represented katika mfumo huu hapa. Vile vile tuna hydrogen gas kama tunavyoona. Okay, ndio. Lakini sikumbuki, maana kuna vitu vichache na kukumbuka leo kusoma hicho. Sidhani kama tulikuwa tunatumia hii aina ya equation. Swali zuri kabisa. Tumeamua kutumia hivi hapa kuonyesha kwamba kutokana na kwamba zile chemical reaction tulivyonavyo, tujaribu kuonyesha wanafunzi hydrogen gas inavyoandaliwa. Sawa? Unajifunza huko labda umetumia kuna ile hydrochloric acid, yes, na nini na nini, yeah, unapata hydrogen gas, lakini tumeamua kutumia hizi compound, muunganiko wa hivi sodium hydroxide, aluminium na maji, kutokana na vitu tulivyo unapo kwa sasa. Okay, ndio available material. Available material. All right. Ndio ndio. Sawa. Na ni nini? Okay. Kama unavyoona hapa, tunayo hii tunaita sodium hydroxide pellets. Unaona hapo? Sodium hydroxide pellet ambayo ndio hii hapa. Yaani ukifungua ndani, umekamilika sodium hydroxide pellet. Ziko kama vidonge vidonge hivi. Kwa ndo hii hapa sodium hydroxide. Vile vile tunayo hii aluminium foil. Katika reaction yetu aluminium foil tumetumia kama nini, ambayo ndo hii hapa tumetumia kama aluminium metal. Okay. Vile vile kama unavyoona hapa ni maji yetu ambayo ni pure water, ambayo ndo haya hapa tunatumia kwenye chemical reaction yetu. Pure water. Is it necessary to use pure water? Yes, it is necessary to use pure water. Then why? Because pure water, when you say pure water, yeah, it is free from impurities. In a manner, haina impurities. Sawa, sawa. Yeah. Okay. Ndio. Sawa. Na hii ndio seti yako ya vifaa. Ndio. Unaweza kanieleza kidogo hii chupa, naona chupa mbili alafu moja ipo juu. Kwa nini kuzeka zote zikae hapa? Okay. Kama unavyoona tuna chupa mbili. Chupa ya kwanza hii hapa ndio tutumia kama kutengenezea, yani chemical reaction au muunganiko wa hivyo vitu vitatu tunaweka humu ndani. Kwa chemical reaction ya take place kwenye chupa ya kwanza ambayo iko chini. Chupa ya juu tumeifunga, tumepindua, tumeangalia chini kwa sababu kwenye collection of different gases kuna vitu kama, kuna method kama mbili. Nasikia, tuna upward displacement na downward displacement. Kama ulivyoona hii hapa tuna nini? Tuna hii tunaita nini? Downward displacement. Okay. Yeah. Na hii ni kifaa gani cha huko? Kama unavyoona hapa hii tunaita nini? Little stand. Kazi yake kubwa katika tunafanya hizi chemical reaction, ni kazi yake kubwa ni kubana nini? Vifaa vya mfano kama hii hapa chupa ya juu hii hapa imebana na nini? Chikifa, little stand. Kwa hiyo unamaanisha kwamba hivi vitu vyote vinavyo react ndio vinakaa home. Then home tumia kutake ile hydrogen gas. Yeah, exactly. Okay. Ndani ndio tunatumia kutake hydrogen gas. Sasa kwenye output zetu tuna output mbili, tuna hii na hydrogen gas. Ndio ndio. Hii tunaipata wapi? Hii namna kuipata. Yeah. Kwa sababu tunaposema chemical reaction na kutake place muunganiko wa hivi vitu vitatu, lengo letu hapa ni nini? Kupata nini? Hydrogen gas. Yeah. Na kama nilivyoeleza hapa, hii chupa ndio tunatumia ku collect nini? Hydrogen gas. Kwa hiyo chemical reaction na take place huko ndani, hii hydrogen gas ita escape, umeona, kutoka huko ndani kwenye hii reaction. Kwa hiyo itapanda huko juu, itakuwa collect kwenye nini? Kwenye chupa yetu. Kwa hiyo muunganiko huu hapa itabaki huko ndani. Ah. Mara baada ya hydrogen gas kuwa escape, kumbe kuna kitu kitabaki huko. Ya, kuna kitu kitabaki huko ambapo ndio hii hapa tunaita ni sodium aluminate, sodium aluminate, hiyo compound ndio tunakoitwa.
Nipenda tuende kwa kuangalia na magari chemical reaction ina take place. Sasa katika kipindi hichi ningeomba unipishe kidogo kwa sababu unaonekana huko proper kama mimi hapa naona niko full proper. Okay. Ila kwa siku nyingine ukivaa kama mimi tutakuwa hapa pamoja. So you look like a lab technician, but mimi sionekane hivi. Kwa kweli, kwa kweli. Sawa. Na basi ngoja nikakaa kule nikusikilize. Na wewe jiulia tu, karibu. Sasa tuangalie namna gani chemical reaction ina take place. Hatua ya kwanza, kama tukiangalia kwenye chemical question yetu, tuna sodium hydroxide pellet. Tunapungua na tutachukua kiasi kidogo. Tutakadiria. Natosha. Hatua ya pili, kama inaonyesha kwenye chemical question yetu, tunaweka aluminium metal. Hizi ndo zile aluminium foil na tunazitumia kama unavyoziona hapo. Hizi ni aluminium foil as aluminium metal. Hatua ya tatu, tunaweka maji. Tunakadiria. Nadhani inatosha. Baada ya hapo, tunatikisa kidogo ili kuspeed up chemical reaction kama tunavyoona. Na wakati tunatikisa, ukigusa chupa utasikia kama kuna joto joto. Inamaanisha nini? Joto hii inamaanisha hii aina ya reaction ni exothermic. Inatoa joto. Ina emit heat. Ina release heat in the surrounding. Kwa mbali unaona kama kamoshi moshi inatoka, ina contain amount of hydrogen gas. Kwa tutaweka. Kwa hiyo tutashikilia hapo. Na unaona inapo chemical reaction inapo take place mo ndani, babo hizo. Na ukishika hapa kuna joto kweli. Inamaanisha hii ni exothermic reaction. Naenda kuonyesha kwenye zile tulivyoangalia kwenye nini, zile properties za hydrogen gas. Tulisema nini? Highly flammable. Hebu tuangalie kama kweli ni flammable. Kama kweli ni flammable, hebu tuangalie. Nachukua kibiriti kama ifuatavyo. Angalia, je, inalipuka? Haya, angalia sasa. Angalia hapo, inawaka. Inamaanisha nini? Flammable. Kingine ambacho ningependa upende kujua, kuhusu hydrogen gas. Na magari tunatesti hydrogen gas. Namna gani tunatesti hydrogen gas? Hydrogen gas, ukiweka moto karibia na hydrogen gas, inalipuka na kutoa sauti ya pop sound. Kwa tuangalie kweli, maana tu ndio tushapata hiyo hydrogen gas. Kama unavyoona tuliocollect hapa, tuangalie hiyo pop sound inatokea vipi, inasikika vipi? Sikia na angalia. Nadhani mmesikia na umeona hiyo pop sound. Kwa hiyo kama umeona kwenye reaction yetu ili take place, na hii chemical equation yetu hii ambayo inaonekana hapa, iliyobaki hapa ndio residue
ambayo tunaita kama nini, sodium aluminate. Na hydrogen gas tulikolekti humu ndani na tukaitest, mmesikia ile pop sound. Karibu ASAP Education.